Yesu Kristo. Yesu akupe nyota. Yesu akupe nyota. Unajazwa na paa. Ajili ya hii madhabahu, mwezi wa sita nilikuja nikachukua uponyaji wa mtoto wangu kutoka kwa madhabahu, na tena nikaomba meza ya Bwana nikamchukulia. Huyu mtoto amekuwa mgonjwa tangu 2022. Nimetembea na yeye mahospitali, tulimalizia 10 weeks. Sasa nikamperekea Holy Communion, nikampatia. Kulikuwa na maji ilikuwa imechaa kwa mwili, na alipotumia meza ya Bwana hiyo maji imetoweka na mwili imekuwa sawa. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nilikuja pastor nikitaka uombea bibi yangu, alikuwa na mimba na ilikuwa na complication. Wakati nilikuja hapa meza ya Bwana tulitumia, nikarudi alikuwa hospitali. Alibarikiwa na mtoto, alizaa vyema. Mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Pastor, mimi nashukuru, haya madhabahu ni yangu. Nilikuja Itibo wakati mwingine nikakupatia makaratasi zangu, ukaniombea, nikapata visa, nikapata kazi ya executive. Ninafanya kwa county ya Migori, nashukuru Mungu. Simple like that. Very simple like that. Sasa mimi ni mtoto wa hapa. Juzi nimepata visa. Ninaenda ngambo wakati wowote ninataka. Hata mwezi wa sita nilikuwa huko, hata ninapanga tena niende kabla mwaka haijaisha. Ninashukuru Mungu sana. Wewe ulinipigia simu? Ndio. Ukaniambia umezaa nani? Ezekiel Nagira. Ezekiel Nagira. Yeah. Mapacha. Yeah. Vichwa ngumu. Yeah. Cha cha cha. I want to know Ezekiel ako wapi, Gila ako wapi? Ezekiel. Uni Ezekiel? Ndo Gila. Unawekea alama? Nawajua. Unawajua tu? Ezekiel ako na mwili ndogo na ndiye mkubwa. Ezekiel ako mwili ndogo na mwili kubwa. So this is Gilak. Ndo Gilak. Gilak. Yeah, Pastor Gilak. Huyu ni Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel. Yeye ni kambamba, naona ako kambamba kadogo. Brother atolea na kuombea. Umezaa lini? First mwezi wa sita. Walikuja na 6 months. Kati first mwezi wa sita. Unawabebaje ukiwa peke yako? Sista yangu ndiye ananisaidia saa hii. Sio pia uende uzae mapacha? Hautaki? Kuna mtoto wangu wa kiroho amenambia, baba, uliniombea hapa na ukanipa ndoa, wewe ndio uliniombea hapa. Nimebeba watatu. Sema watatu. Nikampa majina tayari. Pastor Gilak, Pastor Sara, Pastor Ezekiel. Niwaombe sasa. Bwana Yesu, nabariki Pastor Gilak, abarikiwe. Ezekiel abarikiwe. Ezekiel ubarikiwe, Gilak ubarikiwe. Nyota zenu zing'ae. Nyota zenu zing'ae. Hakuna mauti na hakuna kifo katikati yenu. Hakuna kurogwa na uchawi.
hata macho ya kiuchawi hayatawaona kwa jina la Yesu Kristo. Mulete baraka kwa wazazi wenu vile vile Pastor Ezekiel na Pastor Gilak wameleta baraka kwa mzazi wao. In the mighty name of Jesus, mufanyike baraka kwa watu wengi vile mimi na Pastor Ezekiel tumefanyika baraka kwa watu wengi. Nimewabariki na nimewabariki, nimewatenganisha na magonjwa vile Mungu amenitenganisha na magonjwa na Pastor Ezekiel pia. Nyote mbarikiwe na muwe na afya, muishi miaka na miaka na miaka. Kile ambacho mtafanya ulimwengu atawajua kwa matendo. In the name of Jesus, dunia itawajua kwa kile ambacho utafanya. Wazazi wenu wabarikiwe. I bless you, I bless you. Muishi miaka na nyota zenu zing'ae. In Jesus name. Yesu akupe nyota. Yesu akupe nyota.